ama wewe kazi yako imekuwa ya kuchukua mashamba ya watu katika county ya Machakos. Your time is over. Your time is over. Hata wengine hawana adabu. Wameenda wakachukua mpaka shamba ya baba. I'm the governor of Machakos, and when you are campaigning, munaniweka kwa magazeti, munasema niko corrupt, eh? Ati niko na kesi ya shamba. Na hiyo shamba ni yetu. Niliwaambia nitapigana na nyinyi mpaka Yesu akuje. Na kama umechukua shamba ya mtu wa Machakos, tutapigana na wewe mpaka Yesu akuje. Makao, my brother, we are together in the fight. I am not going to allow you kukuja kuchukua shamba ya mtu. Na hakuna mtu shamba yake itachukuliwa kama ni yake. That one I will not accept. Kwa sababu mimi nikiwa na title deed yangu na nimeipata genuinely, why should you take my land? Is that right?